Uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, jina langu naitwa Gwiji la vipaji mtaji kipaji. Siku hii ya leo nataka nikufundishe njia rahisi ya kufumua dread kwa urahisi ndugu mtazamaji. Lakini katika kufumua dread kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni umri wa dread. Hapa namaanisha dread yako ina umri wa siku ngapi, miezi mingapi au miaka mingapi. Lakini la pili ndugu mtazamaji ni hali ya dread. Jambo la pili ni hali ya dread zimekaa kwa kiwango gani. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba dread zina ubora wa kiwango gani, manake na maanisha ubora wake kuanzia kwenye shina lakini pia mpaka kwenye ncha. Je, dread zako zimechambuka sana chini? Je, dread zako zimekatika kwamba kuna nywele zingine ziko nje zimeachana na shina? Kwa hiyo hivi vitu vyote ni lazima uzingatie kabla hujafumua dread yako, kwa sababu kuna vitu hivyo vikimiss au vikikosekana, basi inawezekana ukafumua dread yako afu nywele zikakatika nyingi, zikatoka nyingi sana, kwa sababu zinakuwa zimesha katika. Zinakatikaje dread? Nitakuja kufundisha somo lingine katika kipindi ambacho kitaitwa darasa la dread ndugu mtazamaji. Lakini pamoja na hayo pia kuna vifaa vya kufumulia dread. Kwa hiyo vifaa nitakavyotumia siku hii ya leo ni pamoja na spray ya dread. Mbali na spray ya dread kuna spray hata ukitumia ya olive oil, na hii inaweza kawa bora zaidi kwa sababu kazi ya olive oil spray yenyewe ni kulegeza nywele ambazo zilifungana. Kifaa cha pili kitakachotumika ni sindano. Sasa hapa katika sindano tuelewane kidogo. Unaweza ukaamua kutumia sindano ya mkono, manake ya kushonea nguo ya mkono, au tunasema ya kushonea weaving, au ukipata sindano hii ya kurochia dread pia unaweza ukatumia. Kwa hiyo sindano yoyote ambayo ina ncha mbele unaweza ukatumia, ili mradi tu iwe vizuri ndugu mtazamaji. Kifaa cha tatu ambacho tutakwenda kutumia siku ya leo ni pamoja na kitana na chanuo kubwa. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa ambavyo tutaenda kutumia siku hii ya leo. Hivyo ndugu mtazamaji, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi muda ni sasa. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi kitatokea, na kuomba ndugu mtazamaji bonyeza pia, maana unapobonyeza kikengele hicho ndicho ambacho kitakusaidia wewe kukupa taarifa au notification kila mara ninapokuwa nimeposti video mpya. Hii hata kama hauko online utapata ujumbe ndugu mtazamaji. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.